River, oye! Tana River, oye! Mimi kwanza nataka kuwashukuru sana nyinyi watu wa Tana River kwa sababu nyinyi ndio kama nguzo yetu na sisi ndio kama nguzo yenu. Sisi ni majirani na tunatembea njia moja. Kitu nataka kusema ya kwamba mimi kama seneta wa Kilifi ninaungana na nyinyi katika hafla hii. Hii hafla ni muhimu sana kwa sababu chama chetu cha ODM ambacho kinaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga ni chama ambacho kina watu wengi ndani ya Kenya mzima. Na ni chama ambacho kina demokrasia. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa Tana River, mimi naona hapa Tana River ni kama nyumbani kabisa. Huyu ndugu yangu huyu posta yeye tuko naye kila siku kule. Kwa hiyo mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Tana River, nyote mlioko hapa na wale walioko huko nyumbani, wote muweze kuambia waingie ndani ya chama cha ODM. Tumeelewana? Mimi sitakuwa mtu sitaongea kwa muda mrefu. Nataka niachilie hapo. Lakini kitu kimoja tunataka kusema. Naam. Ni kwamba kama vile mnavyoelewa, sheria hairuhusu hizi nyumba tatu ambazo ziko katika msingi wa katiba. Ukiangalia bunge la kitaifa na ukiangalia mahakama na ukiangalia utawala, hizi ni nyumba tatu ambazo zinaendesha serikali. Na hakuna hata nyumba moja inatakikana ikunjwe na mwingine. Lakini hivi juzi tumeona tabia ambazo hazifai hata kidogo. Hakuna mahali popote katika ulimwengu mahakama inakuwa chini ya uongozi wa chumba chochote katika hivi leo atajie vitu vitatu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba huyu anaitwa Martha Koome. Huyu mama sisi tunamheshimu sana yeye kwa sababu ni Chief Justice. Lakini amekosea watu wa Kenya kwa sababu ya kuungana na utawala. Sisi tunasema wao wakae kando na utawala ukae kando na bunge likae kando, wote waweze kufanya kazi katika hii serikali. Kwa hiyo aliyofanya huyo mama ni makosa makubwa sana na amepoteza imani ya Wakenya wote. Correct. Upuzi kama huo sisi hatutaki kusikia hata kidogo. Na wala hii iwe ya mwisho. Hatuna haja tena yeye ashirikiane na utawala. Kwa hiyo mimi nataka kuachia hapo nikiwatakia kila laheri ndugu zangu wa Tana River.